we get scared when it got darker at night, 'cause everyone was missing safety lights. So we tried to use a flashlight as a guide. And now I'm standing in an overcrowded train, picturing the times we had as children while the rain is pouring down. Watu wengi sana wameudhika kwa sababu we don't vote for community, we vote a person. Na hiyo maneno mimi nilikuwa najiuliza wakati Kibaki aliondoka. Sasa mimi niko padire ingine kidogo. Wakati Kibaki aliondoka, hakuwa anakumbuka it is the same community inaongoza. Siagesema wakati huo kwa sababu hii community ya Kibaki ndio imeongoza, tuachie community ingine. Ikifika ni mtoto wa maskini, inasemekana ni community. Hiyo tukiwa wachungaji wote tumekataa. We vote a person. We don't vote for community,